kuhusu mambo yenye kuingia ndani ya jamii yatayotuharibia. Saba. Mwana malezi azingatie kwamba hatokwenda kitu moja kwa moja, ataenda na fatrati intikalia. Kumbuka adawa tu kana tisiria fimaka alaisa tikadhalik fa asbahat jaharia aina fil madina. Aelewe kwamba zipo hatua, ataenda hatua baada ya hatua, na kila hatua ina miondoko yake ya malezi. Azingatie kwamba hatoenda moja kwa moja, ataenda vituo hadi vituo, yani hatua baada ya hatua, na kila hatua ina staili zake za malezi. Huku anazingatia baadhi ya nyakati ambazo kwamba ni muhimu binafsi kwake. Nani atatupatia hadithi? Huku kuzingatia nyakati ambazo ni muhimu kwake. Nani atatupatia aya na nani atatupatia hadithi? Ya hanzalatu as-sa'ata sa'a. Kwa nini Hanzala akaambiwa maneno haya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hanzala siku moja ametoka msikitini katika fikra ya malezi, ndio amelelewa, amepikwa habari za moto, kapikwa na habari za nini? Za janna. Ametoka msikitini kashiba malezi yale. Alipofika nyumbani Hanzala tu akamkuta mwenziwe mzazi mwenza, labda pengine alikuwa akakalia nazi, akakalia lile mbuzi la kukunia nazi, akamwona mwenziwe amemkalia sawa, ni mumewe, ni mkewe. Akahisi kwamba bora hudumiwe. Halafu akaja akakumbuka, da, mbona nimetoka msikitini, nimetulia, nipo serious, sifikirii jengine zaidi ya kutizama vipi nitaepukana na moto na vipi nitaidiriki nini janna. Akaona ni unafiki umeingia ndani ya moyo wake, akanadi kinwa kipana, nafaka hamdhalatu. Hanzala amekuwa mnafiki. Hanzala, maswahaba walivyomsikia majirani zake wakasogea. Amekuwa mnafiki kivipi Hanzala? Hawamuulizi, wanamtizama yeye. Nafaka Hanzala wakamwambia, mbona namna hii? Bora tuende kwa Rasuli, uende umweleze unafiki wako umetokana na nini. Wakaenda mguu mosi mguu pili, kufika kwa Rasuli. Ya Rasulallah, nafaka Hanzala, haki vipi? Hanzala amekuwa munafiki. Oh, mie baada ya mawaidha yale nimetoka hapa, mi nafikiria jana tu vipi niipate, nafikiria moto tu vipi niukimbie. Nimefika nyumbani, da, mke wangu amenitoa kabisa kabisa. Habari za jana sikufikiria tena, habari za moto sikufikiria tena. Rasuli akamwambia, ni ufahamu uliokuwa huko sahihi wa nini, wa dini. Ya Hanzala tu saata saa, ewe Hanzala, panga muda. Kuna muda wako wa kuitengeneza akhira yako, tumeelewana, na muda wako wa haki yako kwa mke wako, wala haijakuingiza kwenye unafiki lolote. Ufahamu swahaba, hakufahamu nini, hakufahamu makusudio ya dini. Ndio maana akafikiria kwamba ndio mtu muda wote afikiria nini, kuna moto.
Hapana. Wala tansa nasibaka mina dunia. Ndiyo strategi yati za swafu. Tizama, haya yote unayazingatia wakati unawaandaa wanafunzi wapi? Darasani, kwa kipindi cha mwaka mmoja tu, unaona ugumu wa kazi ya walimu. Sijui kama umeanza kuona ugumu ya kazi ya walimu. Hivyo unaona ugumu ya kazi ya mwanamama nyumbani. Usiye na huruma. Mke wako ndio wamfanya punda. Usiye na huruma. Wifi yako ndio wamtolea maneno wakati ya kulelea watoto wa kaka zako. Usiye na huruma. Walimu mishahara duni. Mishahara ya mawaziri ipo wapi na ya walimu jamani? Usiye na huruma, usiye na huruma. Wa ala dhalika fakisu. Kwa haya niliyotoa kisia tu. Maswadir, unwani nyingine. Maswadir mashakil As-Safiyya. Masadir mashakil As-Safiyya. Siyo Safiyya jina la mtu. Tumeelewana? Hii ni ismu nisbi muannas. Nusiba ila saf. Vyanzo vya matatizo ndani ya nini? Ya darasa. Uvijue wewe mwalimu. Uvijue wewe mlezi. Matatizo yatokea wapi ndani ya darasa? Moja. Nani atatusaidia? Nani atatusaidia ya kwanza? Aha. Ujue kwamba wanafunzi waweza wakawa ni chanzo cha nini? Cha tatizo. Pili. Mwalimu aweza kawa ni chanzo cha tatizo. Kwani haiwezekani mwalimu kawa ni chanzo cha tatizo? Inawezekana. Tatu, jamii yawezekana ikawa ni chanzo cha tatizo ndani ya darasa. Kivipi? Jamii imefanya jukumu la kulea ni la mwalimu peke yake. Wewe ukalea huku klasi, wale wakivyako akifika nje pale wanaanza kumbomoa. Tatu au nne? Nne. Matendo tunayoyatenda yawezekana yakawa ni chanzo cha tatizo. Yaani matendo tunayoyatenda sisi kama walimu, wakiwemo wanafunzi na wakiwemo jamii. Tano. Mazingira yaliyotuzingira. Mazingira yaliyotuzunguka yawezekana yakawa ni tatizo, ni chanzo cha matatizo ya darasani. Inaingia barabarani, lakini hapa nakususia. Mfano, darasa la wanafunzi wa chini ya umri wa miaka 10.
mukaenda mukalitengeneza jirani na nini? Na soko. Matarajia kitatokeza ni? Mtihani mtindo mmoja. Mtihani mtindo mmoja pale Vikokotoni. Lakini bahati nzuri ma Vikokotoni ni sekondari. Bahati nzuri. Wanathirika. Sababu walio kwa sekondari si ni vidogo. Ni vidogo tu. Pale hapafai kabisa Vikokotoni pale. Mwanafunzi anakuweko darasani Vikokotoni na huko anawaona watu wanauza wananunua. Halafu tena bahati mbaya. Hebu fuatilieni. Ukipita pale Vikokotoni, uende utizame ni vitu gani vinavyouzwa pale dirishani, madirishani kwa wanafunzi. Nguo za ndani. Tena hizo nguo za ndani zimevishwa. Si mnaona wana vinyago vya plastiki vile? Wamevisha. Mpaka nashangaa wale watu, vipi hao watu? Mtihani. Kuna mada unwani mpya. Hii unwani bora tuingie wakati vitu viko fresh. Unwani yenyewe ni somo zima linaitwa Dafi Aya. Ni katika masomo ya psychology. Huko tuendako mtale somo. Kwa hiyo hapa ni nilitangulize, nilipendelea tuchingize huu. Ni katika somo miongoni masomo ya psychology. Dafiia, furuku farbia, hizo mtakuja kuzisoma kama somo. Semina. Hivyo kati yenu nani atae sema kwamba umuhimu kwamba hajaona uzito wa kazi ya nini? Mwalimu. Ya walimu. Nani atasema kwamba hajaiona? Hapa kwenye strategiati, idara tuswafu hapa, unaambiwa ujipange kiasi ambacho ndani ya mwaka mmoja uyazingatie yote hayo. Na hali ya kuwa yote hayo, ukienda ukikuta mtu kaandika anazungumzia pointi moja ni mdude. Azungumzia pointi moja ni mdude. Mdude ni kubwa mkubwa. Na ndio maana kazi ya walimu ni ngumu kuliko maelezo. Ili kuwa jamii iwahudumie walimu inapotakika. Enzi hizo mshahara wa mwalimu ni baada ya mshahara wa nani? Kwa waziri. Leo hii ukiwa mwalimu tayari umeshatangaza hali ya hatari kwamba asije mtu kukuozesha mwanao. Lini utamiliki? Na pesa za njugu humiliki. Ukiwa mwalimu umeshatangaza kwamba mwanao asije kuozeshwa wa kiume, dhahabu ataitoa wapi? Hapa tupo ndani ya fikra ya kubadilisha jamii. Kama hujagundua,
tambua kwamba fikra yetu tubadilisha nini? Jamii. Wala usije ukafikiria kabisa kwamba tupo hapa kwa ajili ya mawaidha. Hapana. Haya sio mawaidha, ni durusi. Tunawaandaa ambao watakwenda kusimamia malezi. Lakini hivyo hivyo lazima wajitambue wale wenye kuandaliwa kwamba kazi sio nyepesi kama wanavyofikiria wao. Kazi yenyewe ni nzito. Kwa nini? Kulukum ra'in wa kulukum mas'ulan ar-ra'iyya. Moja hilo. Ukichagua kazi ya ualimu, ukichagua kazi ya malezi, ukichagua kazi ya majukumu, jua unaenda kuulizwa kesho kiamani. Ni maandalizi gani uliojiandaa katika swala la kwenda kutekeleza wajibu wako? Usivunjike moyo, bado muda upo. Wewe jipange, jumuika na sisi, fuatilia. Utabahatika kufaidika na GSHC Court. Na mimi ni mkongwe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.